Kwa hiyo tarehe 12 tunakutana Masaki warehouse. Warehouse. Alafu ulivyo wewe kwanza hapa kuna kitu naomba nikushauri. Hii cheni naona unaitumia vibaya. Unanielewa? Hivi ukasema hapa sawa utandaze ugali tu. Kwa hiyo unakuwa unasema ugali wenye cheni au cheni ya ugali. Umeelewa? Upige hela. Acha tamaa sasa. Uza sembe tu. Umeelewa? Haya. Nini? Sai. Watu wanakuja pale. Kwa hiyo kuimba, wewe muimba kwanza nione. Oyo ni vonika, never seen before. Sono vonipa, never seen before. Sasa sauti tamu kweli hivyo, kweli unaacha kuchanganya na biashara. Kwa nini usiseme mananasi yenye sauti tamu? Au sauti tamu ya manana? Au mananasi ya Marioo mata? Matamu. Au Marioo ni nanasi? Kwa hiyo ugali, nanasi. Nanasi ugali, wae, huyu kakaa bure tu. Aba, sawa. Aba unampa kazi, anawishi watu mikono. Ushenelewa. Kwa mwune ndani anatembeza maji. Kwamba aba unawisha miko. Au nao mikono kiaba. Kwa process ya kunao mikono ni ya? Aba. Bigi hela. Kwa tarehe 12 unawambia watu kuna utamu. Kwa nanasi ugali. Ugali nana? Nanasi. Upigi hela. Acha tamaa, embu. Surona kwa santeli unaziacha bule. Tupaka pata tumuru.